mada yetu ya siku ya leo tumezungumzia habari ya amani na security katika mkoa wetu wa Northeastern Province. Na kama vile meona katika wakati mwingi na sehemu nyingi kumekuwa na mashambulizi hapa na pale, magari ya serikali yakilipuliwa, watu askari wetu wakipoteza maisha yao. Hili ni jambo la kuvuja moyo sana. Baada ya serikali kuinvest katika vijana hawa na magari yao, baadaye kulipuliwa wakienda kuweka amani. Na katika hali hiyo tumeona ya kwamba kumetokea hata wale investors wanatengeneza barabara kama Rapset, kuna kuwa na hali ya mshike mshike, wanaanza kusimamisha ama wanaendea katika hali hiyo kuona ya kwamba kwa sababu kumekuwa hakuna amani. Siku ya leo tunashukuru kwa sababu viongozi wetu wa mkoa pamoja na county yetu ya Garissa tumekuwa pamoja, tumezungumzia habari ya jinsi ambavyo tutakaweza kushikana pamoja, kwa sababu watu wa dini ama viongozi wa dini ndio watu wako na watu kule mashinani. Tunashukuru sana kwa serikali yetu kufikiria katika jambo hilo. Tumekaa pamoja na wao, tumezungumza pamoja na wao, tumeangalia mikakati ambao tunaweza kuiweka katika mkoa wetu na katika kaunti yetu kuone ya kwamba kuna amani. Na tunaomba serikali kuu, tunaomba serikali yetu kuu ikaweze kutoa facilitation ili hata wale askari ambao wanakaa kule mipakani na kule ambao kuna insecurity waweze kuwa appreciated vizuri na wakae vizuri. Na pia katika hiyo tuone ya kwamba mkoa wetu umekuwa na amani. Jambo lingine ni ya kwamba security inapoanza kudhorota, kila mtu huumia. Wakati ambapo hakuna amani katika mji wetu wa Garissa na katika mkoa wetu wa kaskazini mashariki, hata nchi yetu ya Kenya mali kwingine hakutakuwa na amani. Ni jambo la kuvuja moyo sana kwa viongozi wetu kuone ya kwamba askari wetu wanaumia wakiwa kwa barabara ili hali wanalinda nchi. Tunaungana pamoja Wakristo pamoja na Waislamu, tuna condemn jambo hili la Al-Shabaab na tunasema ya kwamba tunashirikiana na serikali. Sisi kama viongozi wa dini tumeshakubaliana tutapeana habari, na kwa wananchi wetu ambao tunaowahudumia kila wakati wa Ijumaa misikitini na wakati wa ibada siku ya kanisani, tunaomba mtupatie amani, pitieni kwa wachungaji, pitieni kwa viongozi wa dini, na hiyo habari itafika salama na mtakuwa mmelindwa, na habari hiyo itaweza kutekelezwa kwa wakati uliomwafaka na wakati mfupi sana ili